leadership. No, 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 leadership. Nataka kila mtu mwenye ana kofia, mwenye ana t-shirt, anything uko nao ya UDA iinue vizuri, media yote. Are you ready? Ni mama. DJ. Tunashukuru boja, sana. Asante sana. Aya. Asante. Tunapeana salamu kwa Regan Otaji, nataka tuombe. Na anayetumalizia kwa maombi ni Captain Omayo, tafadhali. Captain Omayo ni chungu ngo kora kwa